Mimi kwa majina naitwa Fresha Kagonya, nikiwa mzazi wa Dalton ambaye ni intersex. Huyu mtoto wakati nilizaa, alimaliza siku tatu na akabadilika. Sasa kuanzia hapo, nikakaa na yeye, nikitembea kila mahali nikitaka usaidizi. Lakini ikaonekana kwa future yake, wakasema hawezi kuonekana kama ni msichana ama ni kijana. Sasa nilikaa naye, wadha alikuwa anasoma na shule za wasichana, aligrow kama msichana. Sasa alikuwa anasoma na nguo za wasichana, lakini alipomaliza 8, ikaonekana sasa amebadilika. Hata ndevu imeanza kutokea kidogo, mtoto akabadilika sura yake, akaanza kuwa na base. Badala ya ile msichana alikuwa msichana, sasa akabadilika akawa kijana. Na mwenye akanikataza, akaniambia mimi sioni kama mimi ni msichana, mimi ni kijana. Sasa hapo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ilibidi jubarua yake ya primary ya shule ilikuja ikisema aende boarding ya wasichana. Nikaonekana haiwezekani kwa sababu tayari yeye ni kijana. Sasa ikabidi nichukue hatua ingine ya kumpeleka nyumbani. Nyumbani nilipompeleka, nikaenda nikamuingiza tena kwa akaripeat. Sasa bila repeat, ndipo nikaweza kupata birth certificate yake, na ndipo akasoma. Bila alisoma, nikampeleka tena, akapita na nikampeleka secondary school huko nyumbani. Sasa nikaona tena watu wameanza kufanya nini, kugundua juu hapo penye alikuwa anasomea haikuwa penye nilimzaa, ilikuwa kwetu penye nilizaliwa. Kwa sababu kwenye nilimzaa watu wamejikuwa wamefanya nini, wamejua. Sasa walikuwa wakimuona wanaongea, hata ikafanya sasa hata na mimi pia nikafukuzwa kwa boma kwa sababu yake, juu wao walisema wazangi watoto kama hao. So huyo mtoto nikakaa naye sasa, bila alienda secondary akiwa anasomea kwetu, haikaonekana watu wamegundua. Sasa bila aligundua, naye msichana wangu mwenye alikuwa anaishi na yeye akaaga. Sasa ikaonekana hawezi rudi kwao. Sasa ikaonekana kuja tena hapa Nairobi. Sasa Nairobi hapa nikaenda nikampeleka kwa shule nyingine. Kaonekana wamegundua tena, nikamtoa nikamweka kwa nyingine. Na mahali tunaishi majirani huwa wanaongea. Wanaongea kuhusu yeye juu wakimuona, vile alikuwa kwa primary alikuwa msichana, alikuwa anavaa nguo za wasichana. Lakini kwa sasa sasa kaona nguo za vijana. Sasa huwa wananiuliza, "Mbona huyu mtoto? Si huyu mtoto tulikuwa tunamuona kama Diana?" Na mimi nawaambia hapana, mimi nilizaa mapacha. Nilizaa kijana na msichana. Sasa msichana sasa yuko nyumbani, Diana yule mlikuwa mnaona. Lakini huyu ni Dalton. Sasa Dalton ako hapa Nairobi. Sasa ni hivyo tu. Tunaendelea na huyo Dalton hapa. Sasa wakati huyu msichana wangu mwenye alikuwa bado hajakufa, alikuwa na rafiki yake. Sasa huyo rafiki yake akamtajia kitu kama hiyo mambo ya jinsi yangu, lakini ilikuwa nyumbani. So ilikuwa ngumu sana vile angeweza kucommunicate na huko Nairobi. Sasa vile alikuja hapa Nairobi, na shuleni hapa primary walikuwa wanamsomesha kwa shule ya, walikuwa wanamsponsor upande wa vijana wasichana. Sasa ikaonekana vile amekuja hapa, walikuwa wananipigia simu wanasema ako nani, aleo ako wapi, tunataka tumsaidie kumlipia school fees. Na mimi nikaenda huko nikamwambia hapana, saa hii huyo si aleo, huyo ni Dalton. Kwa sababu hiyo shule na sponsor wasichana na si vijana. Kama mnaweza maybe mnisponsie. Sasa wakakataa. Sasa hapo ndipo nikapata mtu kwa hiyo ofisi DC. Ndio huyo mtu akani direct, akani communicate hapa, akanileta hapa. Hivyo ndivyo nilivyojua. Kwa sababu kama ningekaa nyumbani ama kama ningekuwa tu juu, nilikuwa na kila siku nilikuwa na mawazo mingi vile mtoto wangu anaweza soma. Juu kila mahali akienda watu wanamuongelelea, watu wanamfanya. Ni sasa nikashindwa, nikasema sasa huyu mtoto which means nitamfungia kwa nyumba ama nitampeleka wapi? Kwa sababu kila mtu anamuongelelea, ukienda hapa anaongelea, ukienda hapa anaongelelea. Sasa nikaona vile nimekuja hapa na nikapata kuna wengi, si yeye peke yake. Hata yeye ikampatia nini? Ikampatia akawa encouraged hapa. Sasa vile niliona na vile nilikuja, yenyewe nilikuwa nalia. Lakini vile nilikuja wakanipokea na furaha, wakanielezea
wakaniambia vile ni si mimi wa kwanza kwa mtoto wangu kuwa hivyo, na wakaniambia wanaweza watanisaidia. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe sina kazi na huyu mtoto ni mtoto mwenye anapenda masomo, na ndoto yake naona ni ndoto yenye si mbaya, kwa sababu kwa shule ana perform vizuri na tena ni mwanamuziki. Sasa hii jinsi yangu inanisaidia sana upande wa school fees, wanafanya hata akili yangu inatulia kwa sababu mimi ni single parent na sina kazi. Sasa kama ningekaa na yeye nyumbani bila jinsi yangu, mtoto hangesoma. Upande wa jinsi yangu yenyewe mtoto anasoma, na vile anasoma wanasomeshwa na jinsi yangu. Sasa kupata kazi ndio hapo sasa inaniletea shida, nataka nijue watanisaidia, kwa sababu mtoto kama huyu kwenda kutafuta kazi ni ngumu mahali. Sasa nataka nione kama Mungu anaweza, naomba tu Mungu ashukie ndani ya hao watu wa jinsi yangu. Mungu mwenye alituma hiyo ofisi anisaidie mtoto wangu akimaliza jusai yako form 4. Akimaliza form 4 na naomba sana perform vizuri. Wanisaidie apate kazi ili anisaidie kwa hao watoto wengine. Ningependa wale wazazi wako na mtoto kama huyu, kwa sababu nilipoanzia si kujua ni kawaida. Ndio sababu nilitembeza mtoto wangu hospitali, amekunywa hata madawa za Maasai, amefanyiwa operation, lakini si kujua. Hiyo ni makosa kwanza, naomba mbele ya Mungu msamaha, anisamehe. Naomba wazazi wale wako na watoto kama huyu wangu, wasijifiche, wajitokeze. Hata watafute kama kuna wengine wako hivyo, wawalete. Tushikane pamoja, hao watoto wapate kuendelea. Wasijione ni kama wenyewe wako peke yake, wadharauliwe. Pia wazazi, kuna wazazi wengine, baba anaweza kataa mama aseme kama mimi. Aseme sisi hiyo, sisi hatufanyangi hivi, hatuzangi mtoto kama huyu. Ningeomba wazazi, mkipata mtoto wenu, hata kama awe kiwete, ama awe kilema, tafadhali nyinyi wote, shikaneni pamoja. Ni Mungu ndiye anapeana mtoto, si binadamu. Sasa ningependa serikali mahali iko ishughulikie hawa watoto wa intersex, kwa sababu hawa watoto ni watoto kama wengine. Juu kila mahali ukienda ama kwa ofisi ama nini, hawa watoto sana sana ubaguliwa. Sana sana ukitaka kujua wanabaguliwa, unaweza ona mtoto wa intersex ameenda kama kujisaidia kwa washroom. Maybe ameenda hii washroom ya wasichana. Na yeye kivyake anajua yeye ni kijana although ako intersex. Sasa itambidi a loose control aende kwa. Sasa wale wengine wakikuja wanampata maybe yako kwa ya vijana na yeye ni msichana. Sasa wanaanza kupiga kelele, wanasema huyu msichana mbona amekuja huku? Huyu kijana mbona amekuja huku? Sasa ningependa serikali itoe mwangaza wa kuonyesha kwamba hawa watu intersex wako, na wapatie freedom. Wapatie uwezo wasome, hata wengine wakisoma nao wachanganyikane, wasiwe na stress. Sasa mimi nimeshukuru sana kwa hiyo hao watu wa jinsi yangu, sana sana mwanzilishi mwenye alianza, kwa sababu naona ni kama Mungu ndiye alimtuma, kwa sababu kama si huyu, sisi wazazi wengi maybe tungekufa. Kwa sababu hiyo, ukiwa na mtoto jinsi nini intersex, unakuwa na mawazo mingi sana. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu vile alituonekania, akatutumia hawa wafanyikazi wako kwa ofisi ya jinsi yangu ili watusaidie. Saa hii tuko na furaha, hata hatuna mawazo, kwa sababu watoto wetu wako free, sisi wenyewe tuko free. Watu ukitembea unajua tuko wengi, si mimi peke yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hao watu wa ofisi ya jinsi yangu. Mungu awabariki, awaongezee vingi, mzidi hata kuendelea kusaidia hata wengi wale ambao wako hivyo na hata wale hawako hivyo, usaidie. Mimi kivyangu niko na furaha sana kuwa mtoto wa intersex, maana ninajua ni binadamu kama wengine.